Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza language ya HTML na tayari tumeshaanza. Kuna video takriban 6 ama 5 nyuma tumeongelea vitu mbalimbali tukianza kujifunza HTML, na katika video iliyopita tulizungumzia kuhusu heading na paragraph na tukaona namna gani ambavyo tunaweza kuandika heading na paragraph katika web page zetu kwa kutumia language ya HTML. Tukaona element ama tag ambazo zinatumika kuweza kufanya hivyo. So katika video hii leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kutumia style hizi za bold na italic katika web page zetu. Kama unavyofahamu, kama unavyoandika katika dokumenti zako, unavyoweka style mbalimbali katika maandishi yako na hata katika web page zako, una uwezo wa kufanya hivyo kwa kuweka mfano wa hizo style ambazo tunazizungumzia. Ni hiyo bold na italic ndio ambayo tutazungumzia leo katika video hii, lakini pia kuna style nyingine ambazo tutaenda kuziona katika video ambazo zitafuata. So moja kwa moja nitatengeneza mimi file nyingine hapa, ambayo hiyo file nitaita bold and italic, nitaweka underscore, nitaipa italic, ndio vitu ambavyo tunazungumzia leo .html. Nita click enter na moja kwa moja file yangu itafunguka hapa. Then baada hapo nitaweka skeleton yangu ya HTML kama kawaida, nitaweka exclamation mark. Kwa wale wanatumia Visual Studio Code, basi ni just kuweka hii na kuclick enter, tuna tayari utaletewa skeleton nzima ambayo utaanza kufanya mambo yako yote ndani ya hii skeleton hii ya HTML language. So tayari nitaipa title hapa, nitaweka bold and italic. Okay. Baada ya hapo katika body nitaandika sentence fupi tu ili kuweza kutumia kuweza kukuonyesha namna gani ya kuweka bold katika maneno yetu na italic katika maneno yetu na kuona katika web page zetu katika browser the way ambavyo zina display. Kwa sasa nikisave hapo Ctrl S, nikija katika file explorer kufungua hii hapa bold and italic imegenerate huku katika file explorer. Nikifungua hapa nakuta sasa hivi ipo empty hapa kama unavyoona. Upande huu wa kulia nimeweka browser ili kuweza kuona effect ambayo tunafanya huku na kuona inavyo display katika web page yetu. So sasa hivi kwa sasa ipo empty, just ni title bold and italic, katika body hamna kitu chochote. Kwa nitaandika hapa paragraph moja, ambayo paragraph tutaandika maelezo kadhaa hapa. Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Hii ni paragraph ya kwanza, acha nitengeneze na paragraph ya pili. Taandika hapa paragraph Mohamed, okay, jina langu ni Mohamed Hafidh. Okay. So tayari tumetengeneza, nita Ctrl S kuweza kusave. Kwa hiyo nikirefresh sasa hivi katika browser yangu tayari naona hapa kuna paragraph zangu mbili. Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Jina langu ni Mohamed Hafidh. Okay? Sasa hivi sijatumia style yoyote hapa. Nimeandika tu just paragraph katika hii document yangu na tayari naona ina display. Kwa hiyo nahitaji sasa kutumia hii style ya bold katika sentence yangu. Sasa kutumia style ya bold kuna tag ambayo inatumika ama element ambayo inatumika ambayo ina open tag na closing tag. Na element yenyewe ni B, ina stand kama ni bold. Kwa hiyo utakapoandika tag ya B baina ya maneno yako na ukafunga, basi hayo maneno yaliyokuwa humo ndani yataenda kudisplay katika hali ya bold yakiwa yamekoza nini. Kwa mfano mimi nahitaji kuweka bold hili jina langu hapa Mohamed Hafidh. Okay? Nitakuja nitafungua, open tag yangu, nitaweka B, then imejifunga hapa. So nitachukua hii closing, cut, nitaweka mwisho huku. Kwa hiyo ukiangalia nipo na paragraph yangu hii ya pili ambayo imeanza jina langu ni, then nikafungua nikaweka hiyo tag ya bold ama element ya bold, ndani nikaweka hiyo maneno yangu ambayo nahitaji yaweze kuchukua hali ya bold kukosa katika hii sentence hapa, then nikafunga kwa sababu hii bold inakuwa na opening tag na closing tag. Kwa nikafunga tag yangu ya B, then nikirefresh sasa hivi nategemea hii Mohamed Hafidh iweze kuwa bolded, iweze kukoza. Kwa nita click Ctrl S kusave hapa katika dokumenti yangu. Usisahau kuweza kusave file yako kwanza kabla ya kuja kurefresh. Then ta refresh na tayari naona hapa imebadilika, imekuwa imekoza ili jina langu la Mohamed Hafidh katika
hii sentence yangu ya pili. Kwa karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Jina langu ni Mohamed Hafidh. Kwa tumeweza kutumia style ya bold na hivyo ndivyo ambavyo inatumika. Just ni kwa kuandika tu tag yako, kufungua tag yako ya bold ambayo ni B, then humu ndani unachukua lile neno ambalo unahitaji kuliweka, unaliweka humu baina ya hizi B zako mbili, ya kufungua na kufunga, ambayo inamaanisha hiyo element ya bold. Kwa nikirefresh sasa hivi ile neno YouTube, basi litaweza kuwa bolded na litakuwa limekoza. Na refresh hapa na tayari unaona. Kwa karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Jina langu ni Mohamed Hafidh, zikiwa bolded. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka bolded katika sehemu ya maandishi yako katika web page zako kutumia hii tag ya element ya bold ambayo ni B. Vile vile katika italic, style hii ya italic pia una uwezo wa kufanya katika hizo web page zako, ukaweka katika maandishi yako. Mfano, acha niandike paragraph nyingine, then hii paragraph acha niandike subscribe. Okay, channel yangu ya YouTube. Okay, nimeongeza paragraph nyingine, nikirefresh hapa sija save bado, control S, nikirefresh tayari imeongezeka hapa subscribe channel yangu ya YouTube. Kwa nahitaji sasa kutumia hii style ya italic, hili neno subscribe liweze kutake hiyo effect ya italic. Na tunajua italic inapokuwa imelala hivi neno lako ama hiyo sentence yako ambayo imo ndani ya hiyo italic. Na hii inatumika sana pengine unahitaji kuonesha maneno ambayo yako katika lugha ya kigeni katika sentence yako, ama wazo fulani kama quotations, vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakubidi uweze kutumia hii italic style ya kuweza kuonesha na kutake attention ya wale watembeleaji wa hiyo page yako ambao wanasoma hizo content zako. Kwa mimi nitakuja hapa katika hili neno subscribe, nitafungua tag yangu ya italic ambayo ni I, nitafunga katikati hapa baina ya open na closing ya italic, nitachukua ile neno langu subscribe, nitalicut, nitalipaste hapa kwa limo ndani baina ya hii open na closing tag ya hii style italic. Nita click control S kuweza kusave document yangu, nitakuja nita refresh. Kama unavyoona tayari sasa hivi imebadilika, hili neno subscribe limekuja likiwa katika hali ya italic, likiwa limelala hivi style fulani hivi ya italic. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia bold na italic katika web page zako, katika maandishi yako kwa kupitia hii language ya HTML. So nadhani utaweza kufanya huko na wewe ukaona hizi effect, utajaribu kuweka maneno tofauti tofauti na kuyawekea hizi style na kuona the way ambavyo yana display katika web page zako katika browser yako. So tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kuangalia style nyingine ambazo tunaweza kuweka katika text zetu kwa kutumia language hii ya HTML. Ndio tunajifunza hivi HTML hatua kwa hatua, mdogo mdogo. Kwa tunaangalia kitu kimoja baada ya kingine. Kwa kama bado hujasubscribe channel yangu, naomba subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo haya ambayo tutakuwa tukijifunza hapa katika YouTube channel yangu. Asante sana, tukutane katika video ijayo.